Kwa majina naitwa Gloria Diambo Owino na nilikuwa nasomea Nyalgunga Primary School from class 1 to standard 8. Mwenye tulimaliza exams, KCPE results ziliporudi, nilipata nilikuwa na 389. Alafu kuenda kudownload calling letter, ni ndio calling letter nilipata. Asikuwa na jioni shule ya boys. Juu hapo walikuwa wameandika Lenana School. Saa kudownload, mwenye nilikuja kuangalia uniform, nikaona kama requirements ni za boys, walikuwa nataka trouser. Even though tulishindwa sasa tuanzie wapi. From ni receive calling letter when ni download, hakuna calling letter ingine nishai receive. In future, I would like to be a lecturer because I would like to improve my parents' living standard, ni watoe hapa center, nione vinye tunaweza jenga in future, tukue na a place to call home. Na kwa lecturer, I would like to teach sciences and become a medical doctor. Kwenye nilipata hii calling letter, pangalia niliona nilinana school. Nikakuja nikaonyesha wazazi. From saa hiyo day, watu walikuwa wamefurahia mara huo. Nimeitwa a good school and national school na iko county mzuri, ilikuwa Nairobi. Saa sadness ili approach family. Watu wote wakakasirika na hata kuomba usaidizi imenishinda juu siwezi ambia mtu naenda hii shule. In 2023 mimi ndo nimekuwa top kwa na 389 na mwenye alikuwa ananifuata alikuwa na 320 and we were only two students who managed to score 300 and above. Then tulikuwa tunachagua mashule, nilichukua Rangala kama extra country. Nikachukua Alliance kama national schools, nilichukua Kisumu Girls pia kana tuliambiwa tuchague national start. Chukua Alliance, Kisumu Girls na Starehe Girls.